From Uasin Gishu County. Asante sana ndugu yangu, Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigiji, Mheshimiwa Speaker National Assembly, and senior politician, Waheshimiwa magovernors, Waheshimiwa senators, wajumbe, viongozi wa serikali, masias, masisis, wote ambao wako hapa, pamoja na Waheshimiwa MCS, na wote ambao tumekuja kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu tukisema Bwana asifiwe, unasema asifiwe Yesu Mwokozi. Hiyo ndio tujue Bwana yupi unaongea juu yake. Hiyo ni kanisa AIC. Bwana asifiwe. Wale wa AIC na AGC ni wanasema uhuru wa Yesu. Haya, wale wa Catholic, Baba wa Roma, tumsifu Yesu Kristo. Wale wa Jumamosi, hamjambo wasafiri wa mbinguni. Wale wa Pentecost, mimi pamoja na Rigiji, semeni hallelujah. Basi leo nimechukua nafasi hii kwa niaba ya watu ya Uasin Gishu na jamii yetu kule nyumbani kuja kusema pole sana kwa sababu ya yale yaliyotokea hapa. Kericho ni jirani yetu hapa na ni jirani ya Baringo. So tumekuja kusema pole, tumesema pole. Nimekubaliana na mhubiri wa leo kabisa kwamba kuna mbinguni, kuna shetani, kuna Mungu na kuna kukufa. Lakini Your Excellency, kifo umetufanyia makosa mbili na nusu. Kwanza, kungekuwa na njia ya kukufa kidogo ndio uamuke ukuje ukufe ya ukweli, ingekuwa bora. Lakini hakuna. Pili, kwa wale waliokufa wote walitufanyia makosa, kwa sababu wakienda awarudi kutuletea report jinsi bale inaonekana kule, hakuna. So ninaomba hivi, ni ukweli tukubali neno la Mungu. Whichever way you want to believe in God, believe in God. For now tunasema hivi, Mheshimiwa CS wetu wa Rhodes, na kushukuru sana, ulisema tutavute njia. Hawa watu ni hustlers. Tuende tu kando ya barabara, na si karibu na barabara, kando karibu na mbali, na si mbali sana, mahali kuna kuwa na safety ya hawa watu. Tuwatengeneze soko, tuweke vipanda vizuri, na mimi najua my colleague governor hapa, mimi najua wewe utaenda kufanya hivyo, kwa sababu hawa ni hustlers. Tutafanya nini hawa? Kifo yuko kila mahali. Hata mimi naweza enda kuuza mahindi nipate pesa. Lakini kwa heshima ya hawa, tuwekewe soko karibu na barabara, lakini si barabara kwenyewe, na si mbali tena na wao. Alafu ya mwisho, hawa watu wanaitwa drivers. Hawa ni binadamu kama sisi. Huwa wanachoka, huwa wanapitia shida ya mawazo, wengine wanataka kufika Kigali na wangali wako Mtito Andei. Kwa hivyo tunaomba hivi, ikiwezekana Your Excellency, tufanye retraining ya hawa watu periodically, tujue kama vichwa vingali ni sawa ama hapana, wellness of the mind. And because of time, nataka niseme poleni sana, Mungu awasaidie. Asante Governor Chelilim. Governor Stephen Sang from Nandi County.